Ni aikari a itura ria mihango county ni ya Nairobi magithurima hatharerera sungiririo ni mutino wa kugwa gwa itangi uria utigetie andu atatu makuete na ngi magurarete kurerekana andu aya marageragia kuraka ihoro rirari itangi ni riri riria rirakuete mai makiria mari itangi igana rimwe na hau ni ho itangi riri rirahigukire na kumagwira wakaanza kutengeneza from the morning from kuanzia asubuhi mpaka saa jioni na walikuwa na kaza hawakutoa maji kuna maji ndani already but wanakaza kaza tu kwenye inamwagika sasa in the process wakitengeneza ndio ilianguka it has caused a lot of damage na this thing could have been ingekuwa prevented through better construction aikari ni mokereere thirikari ni kiria maugete ni kwaga gutambirio mai makanjo uduria uthiete na mbere na kumahinyereria mihango tumekuwa hatuna maji ya city council for a very long time that is a problem that tungesaidiwa watusaidie watuweke maji ya kanjo ndio tukiwa na maji ya kanjo kwa wingi hii nini ya ingetokea pia kupata maji ya county inakuwa ngumu sana unaambiwa levels za hapa maji haiwezi panda. Tuko tumeletewa tanks huku tumeletewa maji, pipes zimeletwa lakini maji hapa huwa haifiki. Kutoka 1999. MCA wa mihango Paul Kiwathi oretie thirikari igie na mufango wa gutambia mai matura-ini maya akiuga wagi wa mai urasongereria aikari gwitoborera mai na njira itari nginyaniru undu uria waya gukarehe mitino na hathara makiria thutha-ini wengine wanajenga ndio wauze maji kwa wingi lakini ile maji ya serikali haitufiki sasa na imekosa jali kuna boma majirani ambao nyumba zao zimeharibiwa wawe na njia ya kuangalia how many boreholes ziko katika kila area hiyo maji watu wanakunywa is it tested hiyo maji inaweza dhuru watu hasa huku ukija watoto hapa wote meno ni mbovu why because that water is not fit for human consumption aria magurarete maramu kira urigiti thibitari ni wa agakana Geriforte ra Inoro TV Geto wa Garimaria wa Muigana